inaaminika kuzuia ugonjwa wa saratani ya mlango wa uzazi inatarajiwa kuzinduliwa mwezi huu iwapo maswala yanayozunguka utata wa ufadhili wa mradi huo utasuluhishwa. Chanjo hiyo inawalenga wasichana wenye umri wa miaka 10 ambao watapokea chanjo mbili za HPV kwa kipindi cha miezi 6. Hii ikiwa ni njia moja ya kupunguza saratani ya mlango wa uzazi ambayo inakatiza maisha ya wanawake 9 kila siku. Start introducing, when you introduce a vaccine for us as a country and really as a rule into a routine immunization schedule, you must be assured of the continuous, uninterrupted availability of that particular vaccine, the production capacity of the vaccine, assuring the continued global availability of that vaccine must then be considered. So yes, we did push back from 2017-18 late to this year with those considerations in place.